Mheshimiwa Mule, wewe pale mbungeni unajua ya kwamba na unajua vizuri wale maafisa na wetu tumetuma, they speak on behalf of this country outside there. Ni vizuri kama viongozi tuheshimu mabarozi wa nchi zingine ambao wako katika taifa letu. Nasema hivi kwa nini? Hawa mabalozi walioko hapa, nchi zao zinaleta fedha nyingi sana, na hata katika kaunti yetu tuko na miradi ambayo inakuwa finance, inatoa fedha katika dozi nchi hizo, zinakuja kusaidia nchi zetu. So wakati tunazungumza, kwa sababu hawa mabalozi si wa siasa, tuwache kuwaweka kwa siasa zetu hapa intano. Tuwaheshimu, ndio tuheshimu yale mataifa, na ndio in turn waheshimu taifa hili letu. Hilo ni jambo la maana. Hao si watu wa siasa hapa, lakini ni watu, baadhi ya nchi hizo zimetusaidia pakubwa sana. So I think it is very important we differentiate our internal politics and what affects this country externally. It's very important.